kutoka pale wakaongozana na Sheikh Huseni, Sheikh Isa, mimi nikawa niko nyuma. Baadaye nikakuta wamesimama kama hapa na hapo kwenye mti hapo ndio kwenye kikao. Wamesimama watatu. Mimi nilichofanya na mimi kutoka nyuma nikapita upande wake yeye, nikaanza kwa mwalimu nani, Sheikh Isa, mkono wa Sheikh Huseni, nikarudi kwake, tukapigana kibega naye kama kawaida malhaji, si mnajua? Ehe. Tulipomaliza pale akanidadisi, bwana wewe uonekani bwana, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo. Bwana atuonani? Nikamwambia bwana atuonani, bwana hujanipigia simu? Akaniambia simu bwana, mimi siwezi kupiga simu sababu namba yako sina. Aha, nikajua kwamba, nikamkumbusha simu, wewe uliniambia simu yako imepotea, sasa imekuwaje? Akaniambia basi kama ni hivyo, mimi napenda kushirikiana. Unaona hilo? Ushirikiano uendelee. Sawa, nikamwambia sawa. Au unipendi bwana? Akasema ah, Mungu anajua. Aha, nikamwambia sawa. Sasa lete nini? Namba ya simu ili tuwe tunawasiliana kama kawaida yetu. Alichofanya pale ni kuanza kufanya nini? Kuitafuta nini? Simu ili anipe nini? Namba. Tujaze kwenye na simu yangu. Alichofanya kugeuka hivi kuitafuta ili aingizie mkono mfukoni. Wallahi Mwenyezi Mungu amemsimamisha mkono wa kuingia mfukoni, hakuitoa simu mkononi. Kuipeleka hivi nikaona ameisha yumba. Na mimi niko karibu naye nikamkamata. Nikaona yeye tayari anataka anguka hapo. Nilipokamata Sheikh Huseni hapa naye amefika kanisaidia, tukamteremsha akakaa. Sasa kuongea maneno ambayo mengine baada ya pale, sina uhakika kama ameongea na watu wengine, lakini mkono huu wa kushoto alikuwa na tasbihi yake hivi kama nilivyoshika hivi, hata tumemkaliza pale, yeye anaendelea kuichapa ile tasbihi lakini sauti haitoki. Sijui baada ya kutoka pale walipompeleka hospitali, sina uhakika kama ameongea na watu wengine, lakini maneno ya mwisho ni haya niliyozungumza, ndiyo tulio bagiza na yeye. Mwenyezi Mungu ndiye anajua jinsi ilivyotokea, na nikuja kuaga. Na simu ile inawezekana ameambiwa bwana, wewe hutakuwa unaongea na watu tena. Ya nini simu inapeleka? Kwa sababu Allah anajua zaidi kuliko sisi. Ndiyo maana yake. Ile namba ya simu haikutoka, ikabidi ni kuyumba tayari kutaka kuanguka, tukamshika tukamkaliza, na baadaye tukaona hii hali mbona, lakini moto ulicha mwili wake ulijaa moto sana. Nikasema hapa kuna kazi kubwa hapa. Ndio pikipiki ikamchukua kumpeleka hospitali, wakachukua tena gari pale, wakaendelea naye nani Kondoa. Kwa hiyo mpaka kuanzia Kondoa na kuendelea, mimi sitakuwa nimeeleza jambo ambalo nimeliona, ni hilo kwa shahidi. Maneno ya mwisho ndio haya tumeongea na Sheikh Salum. Kwa hiyo ni mapenzi yake Mungu aliyotupa, ikawa sauti yake imeishia kwangu. Hata ama bwana wawili hawa tulikuwa nao pale hawakujibiana naye tena, sijui baada kutoka pale. Allahu aalam. Inshallah, nafikiri niliyoona ni haya, kila moja ajue aliyozungumza naye maneno ya mwisho ni mimi, sio mwingine. Asalamu alaykum. Asante baba. Asante. Tumwambie tuseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi. Na mlingine ni kwamba sisi kama familia tunasema lillahi ma ata wa lahu ma akhadha, kwamba ni cha Mungu alichokitoa na yeye kakichukua. Na sisi sote mbele zake tutafanya nini? Tutarudi. Na sisi tunaamini kwamba ulikuwa uhai wake ndio ulipokuwa umefikia mazingira yale. Wala hatuna fikra yoyote sisi kama familia, kwanza tu fahamu hivyo. Sisi hatuna fikra yoyote, na tunachosema ni cha Mungu alichokitoa kukileta duniani na ni chake yeye alichokichukua. Baada kutoka pale mpaka Kondoa sasa kusafirisha ustadhi kwa dakika chache, ustadhi wangu, kaka yangu, ustadhi Tara, inshallah nikupe maiki hizi.
Dakika chache. Tuyana radhi japo kuna jua, lakini Mungu inshallah atatuhurumia. Kuna wakati anatuhurumia inshallah. Ni dakika chache zimekaribia tumalize inshallah tupate wasifu. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli kutoka kwa shekhe kama alivyoeleza, shekhe amepelekwa hospitali pale. Kufika pale akajaribu kutibiwa kidogo hospitali hapa Tandala, lakini madaktari wakafanya taratibu za kusema aenda Kondoa. Tukampakiza pale kwenye gari ambayo imekuja, akaenda paka Kondoa. Kufika Kondoa pale, madaktari waliomwangalia wakasema haitawezekana, inabidi aende Dodoma. Baada ya kufikia hapo, lakini wakatoa ushauri, kama itakuwa nyinyi mnaenda na gari yenu, hatutawaandikia chochote. Kama ataenda na gari hapa, tutawaandikia na tutaenda naye. Ikabidi sasa tumpigie shekhe huyu simu, tulikuwa na ustadhi imamu, mimi nilichelewa kidogo. Wakampigia ustadhi huyu, akasema fanyeni taratibu, natuma hela mara moja. Shekhe huyu ustadhi Umari akatuma hela, tukafanya taratibu za kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka, mvua ilikuwa inanyesha sana kipindi kile wakati tumempeleka marehemu. Nikawa mimi nimeishawaambia jamani, kwa sababu mimi nimefuata nyuma na pikipiki, kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika mimi kupeleka. Kaambia acheni tena nitangulie nyumbani mumpakize, kwa sababu alikuwa anasafiri Mohamed na washe wetu imamu pamoja na mzee na wale madaktari. Abu Hadhir na Ustadhi Amiri wakawa wao wanarudi. Mimi nikatangulia nyumbani, basi mzigo ule wa shughuli ya kumpeleka mzee basi ikawa tumesha wakabidhi, ili wapokelewe na Sheikh Omar Dodoma. Msafara wetu kaishi hapa, ndo ikawa hivyo mpaka kufikia huko mwisho. Sijajua sana ustadhi ndo atamalizia walivyompokea. Inshallah, shukrani kwa dakika hizo. Shukrani sana ustadhi Tara. Kweli mimi nitoa shukrani kwa wote wale ambao, kwa niaba ya familia, kwa wale wote ambao mloshughulika kutoka kumtokea mpokea mzee mpaka hospitali ya Tandala hapo zahanati mpaka Kondoa. Lakini kipekee sana nimshukuru bwashe wangu kwa imamu Kimungu, japo namhurumia, sijui kama anaweza akaja akasema, lakini au kamanda upo nikupe haki yako bwana, maana yake wewe ni kamanda. Au sivyo bwana? Sawa kabisa. Huyu bwana alifight kwa njia kubwa sana namna hii. Yaani mtu akiliche kwamba ni familia yetu, acha kuoa ni familia. Huyu ni familia achili ya kuoa. Lakini ukweli alifanya jambo kubwa, lazima tumpe hongera yake. Au sivyo hivyo? Au mnasemaje Waislamu? Bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, ni kweli kwanza kabisa tunawashukuru nyinyi mliohudhuria katika msiba wa Alhaji Sheikh Salum, na ushirikiano hasa siku ile ambayo ilikuwa ni siku ustazi Sheikh Salum Alhaji alivyopata injari pale. Kwa kweli mimi nilipigiwa simu na katika mtu wa kwanza kabisa kwenda kuwakuta mashehe wale waliomleta pale kina Sheikh Hussein. Mimi ndugu ndo niliofika wa kwanza. Nilipofika tu pale, ile hali niliyoikuta kweli ilikuwa ni hali ambayo sio ya kawaida. Daktari akaniambia wewe usichukue hata dakika 30, gari inatakiwa ifike hapa, vinginevyo huyu mzee sijui. Kwa sababu nimepima BP, yani pressure imekuwa ya hali ya juu, yani imekuwa juu vibaya sana. Kilichoendelea, mimi nilichokifanya ni kumpigia kifunde. Kweli alifanya haraka sana na kuleta ile gari kama mzee alivyo, kwa sababu unajua jambo lolote ukiona linakuwa la wepesi ni mtu jinsi ulivyo. Gari ilifika na tukawa ni watu wa kuondoka. Tuliondoka mimi na ustazi
Amiri Mrumbi na bana Mohamed Diwani na Sheikh Ita nani Kadiri. Kweli yule mzee alichokuwa anachezesha ni mkono huu na mguu huu, lakini huku kote kulipata matatizo, yani kama alipata yani aliparalyze stroke. Tumefika tu Kondoa pale, wakampima, walivyompima wakasema wewe nani hapa mhusika? Nikasema mimi hapa, tunataka mtu mmoja, niambie mimi. Wakasema bwana, tunakupa rufaa, huyu mzee hii hali sio ya kawaida, mna usafiri? Kaambia tulikuwa na usafiri tu kutoka nyumbani, lakini nafikiri huu usafiri ulikuwa unaishia hapa, na kama nyinyi mna usafiri wa kwenda hatuwaandikii hapa, lakini kama tutawapa usafiri tutawaandikia kila kitu, vitu vyote tutawaandikia, kwa sababu tukiwaandikia nyinyi mna usafiri wenu tutahojiwa, mbona nyinyi hamjaja na mgonjwa? Nikamwambia nyinyi andikeni. Nikawasiliana na ustazi, bwana ustazi wamesema okoa iende, kama tutakuwa na usafiri wetu atuandikiu kitu chochote. Ustazi akasema hapana, andikeni na mpewe vinani zote na mja na daktari pamoja na hiyo na ambulance. Dakika ngapi tu swala likao limekamilika, tayari sisi tukao tu ni watu wa kuondoka. Tumeondoka pale saa 3:30 pale, lakini ambulance ilivyokwenda saa 4:30, yani kama saa 4:30 tumefika pale. Basi tukaingia general mapokezi, tukapokelewa. Huyu mzee alikuwa na bima kubwa, mwanaye alimkatia mwalimu wa shule Abala Hassan. Tukaambiwa sasa huyu kinachotakiwa aende kwenye jengo la bima gorofani. Basi tukawa ni watu ambulance tena ile nyingine imeondoka, akapakiwa ni sehemu sio mbali, ni karibu tu, lakini alipakiwa tena na ambulance pale, badala na vitanda vile vinani vitroli vile, akapakiwa na ambulance paka kwenye jengo la bima. Tukashuka tukapanda gorofani, gorofa ya pili. Basi kaambiwa namba ya 13 ndipo mtakuwa na mgonjwa pale. Pale tukao tumeambiwa sasa kuanzia sasa hivi nyinyi hapa ni mwisho, atabaki mtu mmoja tu. Akabakia Abala Hassan. Sisi kwa sababu tulikuwa na uchovu na nini tukaondoka. Akabaki tu na Abala Hassan. Siku tulivyoamkia ya pili tukamkuta kabisa amekuwa na nafuu, ameshughulikiwa, madrip katundukiwa, kila kitu anaangalia, lakini hakuwa anasema. Kama unaona anaangalia, lakini kama vile yani kama mtu vile anafahamu kidogo, anachezesha huu mguu na huku anachezesha. Basi kilichoendelea pale, tukaambiwa sasa muda umefika sasa kuondoka. Tukamwacha tena Balasa ni pale. Siku ya pili yake tukaja tukakuta hali kwa kweli imebadilika tena. Amepewa uji unatoka nje. Unaona? Yaani ikawa ni shida, ana kama anaparuliwa hivi, anakohoa. Basi wakasema jamani, kuanzia sasa hivi huyu tunataka tumpeleke kwenye chumba cha kile cha maututi ambacho atakuwa ameongezewa ICU, ili akapate mashine ya kufanya nini, ya kumsaidia kupumua. Kweli pale tukashughulika, tukamtoa gorofani kule, akaja chini, tukampeleka kwenye iko chumba pale. Tukafukuzwa kwa sababu ukiingia pale uingie na viatu vyao na manguo ya kwao uvae. Tukavaa, tukaingia, tukampeleka. Basi tukaambiwa kuanzia sasa hivi hata mtu mmoja atakiwa hapo awepo hapa. Tukawa tumeondoka wote nyumbani, tukaacha tu baba yetu huko. Ustazi asubuhi yake akasema bwana, inatakiwa 12 kamili tukute kule. Tumesali tu pale, nani usafiri umekuja magari pale. Tukaondoka njiani, ustazi anapigiwa na mganga mkuu, bwana mzee ametutoka dunia. Ndio tukaanza na ustazi, ndio akaanza sasa kuwaambia watu. Kwa kweli mimi binafsi nimejifunza kitu, tendeni mambo mazuri ili uje umalizie vizuri. Kwa
kweli watu waliokuwepo Dodoma. Jamani, jamani, hawa sio, yani wale watu wa jana, sijui ni mara tatu yake, watu wamefurika tu, magari yamesimama. Kwa kweli huyu mzee, mimi nikasema kwa watu wengine ni hatari sana. Kwa hiyo mimi nimejifundisha, ndugu zangu, tuwe na wema, tendeni wema. Na siku yoyote niwaambie kitu, ukitaka kujua neema mpaka ikuondoke ndio ujue ilikuwa hii ni neema. Ukitaka kujua hii ilikuwa dhahabu mpaka iondoke ndio ujue kweli hii ilikuwa ni dhahabu. Huyu mtu alikuwa sio mtu wa kawaida, kutoka Dodoma mpaka hapa mlivyokuwa mmejionea.